Kukata tamaa kupo. Kuna kipindi ambacho nimewahi kukata tamaa. Tena nimekata tamaa. Ifikia muda niliacha. Sio sema kwamba nilikata tamaa kwa upande wa sanaa pia. Nilikata tamaa tena kubwa sana. Ni baada ya kumaliza shule niliacha sanaa nikasema tu kwamba hii naiachia mbali kwa sababu sioni ninachonilipa. Lakini wakati huo yani naikatia tamaa, yani kama naiacha afu naendelea kufanya mishi nyingine. Kwenye biashara pia nimekatia tamaa, yani niliona sasa kuna kipindi ambacho nimekusanya ambacho nikaona sasa hapa natakiwa nifanye lengo fulani kubwa ambalo linaweza kunifanya nikaonekana tofauti. Kweli nilikata tamaa niliacha. Na kweli niliacha nikaachana nayo nikaanza na kazi nyingine. Kwa majina naitwa Amos Peter Simwanza. Jina la kazi naitwa wa mchele. Majina naitwa Amos Peter Simwanza. Jina la kazi naitwa wa mchele. Jina la sanaa naitwa Fumo Liongo. Kwa wengine Dar es Salaam maonyesho mengine nilifanya wananiita Mufasa kulingana kutokana na maonyesho ambayo nimefanya tofauti tofauti. Sanaa ni kitu ambacho nimesoma na pia nafanya kwa ujumla. Bali na kutazamia kwamba sana natakiwa nifanye vipi pia nikaona bora nifanye nijiongeze kwa kufanya biashara, lakini kutofautisha biashara na kazi ya sanaa inakuja na kwa wengine itakuwa ngumu, lakini kwangu mimi nimeizoea. Ni kazi ambayo naweza kusema biashara naipenda pia sana naipenda zaidi. Ndio maana kuna muda ambao unautenga na kwa kisanaa, muda ambao unautenga na kwa kibiashara. Kitu cha kwanza nilichoanza nacho nilikuwa tunafanya bodaboda hapa na pale, lakini nikagundua kwamba vijana wengi, yani akili ya vijana wengi wote tunajitupia kwenye mawazo aina moja. Kwa hiyo wote kila anayemaliza shule anakwenda kufanya bodaboda hivi, anakwenda kufanya bodaboda hivi. Kwa mimi nikaona sasa hii bodaboda kwamba niachane nayo kwanza. Nifanye jambo ambalo linaweza kunifanya tofauti. Niliona bora nijianzishe kwenye uji. Nikasema kwamba hii ni biashara ambayo ni haipo. Kwa wakati huo ilikuwa haipo. Ni kitu ambacho watu wengi wafanya. Alafu isitoshe mimi mtoto wa kiume kuanza kufanya biashara kama hizi. Sikuwaza hilo, lakini kwamba changamoto ambazo moja hapa ambazo zinanikuwa zinanipeleka ni kunyoshwa vidole kwamba kwa nini nafanya kazi kama hiyo kwa mtoto wa kiume. Hivyo mimi kwangu mimi nimeona niweke pembeni. Lakini malengo ya sanaa yangu, malengo ya biashara yangu ni wakubwa. Kwa sasa hivi nimepata kieneo ambacho naweza kusema kwamba kama baadaye biashara ikae ikaniweza kuninufaisha, baadaye nitaweza kuweka kieneo ambacho naweza kusema kwamba hapa naweza kuweka watu fulani tukafanya sanaa. Hapa naweza kufanya kitu fulani kwa ajili ya kufanya biashara. Kulingana na jinsi ilivyo sanaa inavyokwenda, siwezi kusema kwamba imenipa kile ninachotaka, lakini kuna sehemu ambako naweza kusema nimefikia, ambapo moja ya malengo ambayo nilikuwa nafikiria kwamba ningeweza kufikia na nikaweza kujikuonekana. Nimeweza kufanya kazi na watu ambao jukwaa kubwa, nimefanya Jama Festival ambayo ni makubwa kabisa ya kimataifa ambayo inajumuisha maonyesho ya nchi sita za Afrika, Umoja wa Afrika Mashariki na Kati. Onyesho jingine nimefanya onyesho la nje kabisa ambalo limeonyeshwa Afrika Kusini, ambao ndio tulionyesha onyesho la Fumo la The Lion King ambao nilicheza kama Mufasa, ambako ndio natambulika sana kwa jina hilo la Mufasa. Vijana wengi bwana tunaishi kwa kukalili. Hilo ndio la kwanza. Tumezoea kwamba tukitoka tumepata. Mbali na kujiongeza kwamba nataka nionyeshe msukumo wa biashara yangu, nataka nionyeshe kwamba
kazi inaweza kuonyesha utofauti. Kazi hii inaweza kunifanya mimi nikaonekana mtu fulani wa tofauti. Ni vile ambavyo hatuna, tunasema hatuna ubunifu au hatuna uzalishaji wa malengo mapya. Ah, kukata tamaa. Kukata tamaa kupo. Kuna kipindi macho yani mwa kukata tamaa. Tena nimekata tamaa. Ni baada ya kumaliza shule niliacha sanaa, nikasema tu kwamba hii naiachia mbali kwa sababu sioni ninachonilipa. Lakini wakati huo yani naikatia tamaa, yani kama naiacha afu naendelea kufanya mishi nyingine. Kwenye biashara pia nimekatia tamaa, yani niliona sasa kuna kipindi ambacho nimekusanya ambacho nikaona sasa hapa natakiwa nifanye lengo fulani kubwa ambalo linaweza kunifanya nikaonekana tofauti. Kwa mishi zangu familia na nafasi kubwa. Kulingana kwamba sana naifanya na familia pia naiangalia na biashara pia naifanya. Ina nafasi kubwa sana kwa sababu bali na kazi sana lazima kwamba tujue kwamba kuna maisha yanaendelea. Kuna maisha nyumbani, kuna maisha ya sanaa. Familia yangu, watoto wangu, pia hata nyumbani kwa wazazi wangu pia nao na nafasi yao kwa sababu kuna muda ambao pia wananihitaji kama vile ambavyo mimi nawahitaji. Nilianza biashara uji nikiwa na ndoo mkononi tu. Kwa wale ambao wananifahamu, nilikuwa na tembea kwenye ndoo na uzia kwenye ndoo. Baadaye nilikuwa najiwekea malengo kwamba paka mwezi fulani nataka ninunue chupa fulani, chupa kadhaa. Hii nataka nitoke sehemu hii niende sehemu ile. Kwa hiyo kila mwaka nikajiwekea mwaka huu nataka nipate usafiri. Nikajiwekea malengo, nikachukua usafiri wa kwanza. Kwa wakati ule ilikuwa mwaka 2017, ilikuwa 18. Nikajiwekea lengo la kwamba nipate usafiri. Nikatengeneza kitu kama hicho, nilianza tu kidogo lakini sasa hivi ni kitu ambacho ni kikubwa ambacho kila mtu anakijua. Nikajiwekea malengo kwamba lazima niwe na ofisi ambapo nitakuwa na sambaa, nitakuwa na supply kama kawaida au ninasema nitakuwa na sambaza mtaani kama kawaida, lakini nitakuwa pia na kiofisi ambacho mtu akinikosa mtaani lazima atakuwa na atakwenda afisini atakuta biashara au anaweza kufika akapata uji kama kawaida. Kama huduma zinaendelea mtaani na huduma zinaendelea katika ofisi. Uji wana ni sasa hivi imeshakuwa kama jina kwangu mimi. Kila sehemu na kukwenda mimi naitwa jina, uji. Uji kuhusu uji bwana, uji kama uji ni chakula ambacho kinafahamika, ni chakula ambacho kinapendwa na wengi, lakini ni kwamba namna matumizi ndio tumekuwa wazito. Kuhusu uji, uji utaongelea hivi vyote unavyoweza. Uji tuseme ni kwamba inachukuliwa na grade tofauti namna gani mtu anavyoitumia. Kwa hiyo kwangu mimi uji na heshima sana. Mtu yote anaweza kwenda sehemu yote nikakuta mtu anafanya anauza uji, napenda. Najikuta nampenda na yaani na malengo pepe nampangia kwamba huyu hivi, awe kama mimi hivi. Kama mimi ambavyo nafikiria uji kwangu mimi. Uji bwana usizungumzie, kwangu mimi naupenda. Na naupenda, nafanya ndio naufanyia kazi yangu yani, na kila siku natamani ibadilike. Na uji naubadilisha. Hicho nachoshukuru mimi. Uji huwezi kuzungumziwa kama lizika.